Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena tajiri'skitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya wali wa karoti. Na hivi ndivyo utakavyofanana. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia tajiri'skitchen. Karibuni sana jikoni. Mahitaji yetu, nimetumia kuku mzima, garam masala, kitunguu thomu na tangawizi mbichi, pilipili manga, manjano, yogurt na binzari na majani ya nana na chumvi. Kwa hivyo sasa tutaweka spices zote ndani ya bakuli, tuzikoroge vizuri, alafu tuweke kuku, tumkoroge vizuri na hizi spices, tuhakikishe amekolea vizuri sana hizi spices. Baada ya hapo tutamloweka huyu kuku kwa muda wa masaa mawili, ama kama uko na muda unaweza kumloweka kwa muda wa zaidi ya masaa mawili. Itategemea na wewe mwenyewe nafasi yako ile utakayokuwa nayo. Lakini ukimloweka kwa muda mrefu itakuwa ni vizuri zaidi, ataiva kwa haraka zaidi. Okay? Nitatumia karoti 3, vitunguu 2 na mchele vikombe 3. Hakikisha umekatakata vitunguu vako vizuri kama hivi, visiwe vinono sana. Na karoti zako uzigreti kiurefu hivi. Alafu na mchele uoshe uloweke kwa muda wa nusu saa. Okay? Sasa tunakaranga vitunguu. Hakikisha umekaranga vitunguu hadi viwe rangi nzuri ya madhurungi kama hivi vyangu unavyoviona hapa. Alafu unavitoa, unavieka kando. Okay? Sasa tunachemsha mchele wetu. Utaweka maji kama hivi, alafu utaweka chumvi, na uweke maji tu ya kutosha ili mchele uweze kuiva. Na wakati unachemsha mchele huu uhakikishe yani umeiva nusu, usiwache ukaiva zaidi. Hatutaki uive kabisa yani. Alafu utaumwaga maji, uhakikishe umeukausha maji kabisa. Okay? Sasa ni wakati wa kuchanganya. Utachukua sufuria yako kama hivi, utaweka kuku wote chini. Baada ya kuweka kuku chini, utachukua wali nusu, utautandaza vizuri kama hivi. Alafu utachukua karoti, utaweka juu yake kama hivi. Baada ya kuweka karoti, utaweka vitunguu, utavitandaza vizuri. Pia vitunguu tutatumia nusu. Alafu baada ya kuweka vitunguu, sasa utachukua mafuta uliokarangia nayo vitunguu, utaweka juu yake. Mimi hapa nilitumia kijiko kimoja hichi, lakini ukipenda unaweza kutumia nusu kijiko ama hata robo kijiko ama zaidi ukipenda, tegemea na wewe mwenyewe. Baada ya hapo tunaweka tena wali mwingine juu kama hivi, alafu tunaweka vitunguu. Baada ya kuweka vitunguu tunaweka karoti juu yake kama hivi. Alafu utaweka tena mafuta kidogo juu kama hivi. Alafu sasa utaufunika vizuri sana kama uko na foil kama hivi. Kama hauna foil utatumia bandari. Alafu utaweka ufuniko juu. Hii itasaidia yani mvuke usitoke nje. Alafu sasa utapunguza moto. Utaupika na moto yani moto wa chini. Ama ukitaka unaweza kuweka kwa oven pia na ukabake kwa oven. Okay? Wali wetu upo tayari. Kwa hivyo sasa tunauepua ili tuweze kwenda kuandaa. Yani una harufu nzuri kabisa yani. Harufu yake inakuvutia ukiwa mbali sana. Na wali huu wakati unaupakua ni vizuri una sufuria nyingine kando ili uweze kutoa huu wa juu wote na uweze kuuchanganya ndio tufike chini kwenye kuku. Na pia kama wewe hutaki kuku unaweza kupika huu wali bila kuku. Na pia kama haupendi spices bado unaweza kupika huu wali bila spices na usiweke kuku. Uweke tu vitunguu na karoti na bado utakuwa mtamu kabisa. Mimi vile napenda spices ndio maana nimeweka spices. Lakini unaweza kuupika bila spices na bado utakuwa tu vile mtamu. Na wali wetu wa karoti upo tayari kuliwa. Mimi hapa niko na pilipili yangu ya malimau
na saladi yangu pia, na nitawaletea recipe ya hiyo salad. Hii pilipili niko na recipe yake, na pia nitawekea links za mapishi mengine ya wali, pilau, biriani ili mpate kuona. Na ukitaka usipitwe na video zangu kila wiki, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye. Yeah.